Mufikie Sheri tunacheza na mimi MC, ukinizidi ndio unapata zawadi. Ila nikikuzidi nimekula kwako. DJ Zing niandalie ile zawadi yangu kwenye basha. Basha yangu iwe jirani. Studio, lete burudani. Ah, shikilia, shikilia. Shikilia lige. Anaweka hivi mikono anipalue, anajua niwezi. Nakupa nafasi ya mwisho. Tende. Jamani, mimi nampa zawadi bila hiana. Cheza vizuri na ndio bingwa jioni ya leo. Na mimi MC bila hiana nampa zawadi ambayo ni nzuri kwa ajili ya afya yake. Nitoe nisitoe? Kwa ajili ya afya. Makofi mengi na vigelegele kwa MC.